Ex wangu nakuambia, popote pale nitakapokukuta, uko na mpenzi wako, lazima nikufumanie. Kama nakuona vile utakavyonikana, simjui, simjui. Hehe. Ngoja kwanza ncheke. Ala. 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 Hongera sana ex wetu kwa kutuacha sisi eti kisa hatuna pesa na kumfuata mwanaume tajiri. Haya, tuoneshe sasa gari alokununulia. Kila siku tunaona unagombania daladala. Makumbusho busa, makumbusho busa. Ngoja kwanza cheke. Ala. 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 Pole sana mwalimu wangu wa hisabati kwa kunifundisha jinsi ya kutafuta thamani ya ex. Leo nimekuwa ndo nimegundua kumbe ex hana thamani. Ngoja kwanza cheke. Ala. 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 Heshimu sana watu. Maisha ni yako, ila mazishi ni yetu. Kwa Mungu hakuna kubwa. Pepo hainunuliwi. Acha kunidanganya wewe. Mbona tunaambiwa tuwe sadaka? Ngoja kwanza ncheke. Ala. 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 Yaani umefungwa goli mbili. Eh, basi ndio maana nilikwambia PlayStation wewe uliwezi. Ninyi wapumbavu, kumbe mmekaa hapa. Nataka uniambie nani kavunja TV yangu. Ah, brother mimi sijui chochote kuhusu TV yako. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi nimevunja. Haya. Hivi una akili wewe? Tena unasema kabisa umevunja TV. TV nimeinunua 700,000. Leo unakuja kuivunja kila slice, nitakuua. Unaona? Ndio mimi sitakai kuongea ukweli. Ala. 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 Ah, tatizo lako nishalijua. Kijana anaonekana mapafu yako yamejaa hewa kama dioxide. Unavuta carbon dioxide nyingi sana. Ndio maana mapafu yako hayapumui vizuri. Hapo daktari umedanganya. Mimi sivuti carbon dioxide, navuta bangi hii hapo, unaona? Ala. Ala. Kwa nini ukavurugwa? Kakaji! Oh. Doya babu, vipi mbona gonga gate kama hivyo mzee? Blaza, leo ndo nimeamini shemeji akupendi. Kivipi? Wewe alikuwa anaenda kulala kwa shangazi yake? Eh, karudi leo asubuhi. Uwezi amini, jana shemeji kaja kulala kwangu. Nimelala naye mpaka asubuhi. Shemeji akupendi. Achana na shemeji. Hivyo unajua vizuri mimi wewe? Yaani unalala na mke wangu, afu pia unakuja kunisimulia, umeona haitoshi, unakuja kunisimulia. Leo nitakuua. Unaona? Ndio mimi sitakai kuongea ukweli. Ala. Ala. Vipi wa maisha yanaenda? Bwana maisha yanaenda ndugu yangu. Au sio? Habari za miaka? Ah, nzuri. Ndio. Eh, niko napita pita hapo kwa sababu ngani pite bwana nimsalimie ndugu yangu hapo maana muda. Bwana jambo la kheri ndugu yangu. Au sio? Eh bwana. Sasa hivi lichangamka mdogo wako kaudi huko likizo nini? Tena nimefly sana kaja likizo. Mimi nakwambia tafuta shemeji, hawa anachangamsha dogo akiwa shule anachangamsha. Hata niwe maisha yenyewe kwa pia kwa kuongeza mwanamke. Mdogo wangu tu anatosha. Ah, sawa. Sema vipi lakini dogo maendeleo shuleni huko? Ah, elimu iko vizuri. Au si? Dogo yuko poa kabisa. Ah, lakini masomo yanapanda. Masomo yanapanda ka? Ah. Ah, napiga vizuri. Ah, sema umempeleka shule ya hela. Hivi unalipia shilingi ngapi? Bwana kweli nalipia milioni 5. Milioni 5? Eh. Ah. Milioni 5. Si hapo kazi uhakika. Na yani hata nakwambia mtoto ni anasoma tu ananifurahisha ndio maana anatoa hiyo pesa. Where she is mount there. I want to test in television to bonyeza ring of test tube outside of there. Wewe mwingia ndani kwanza nakuja huko. Unasema hata unalipa shilingi ngapi? Milioni 5. Milioni 5. Ah baba. Balaa unalo. Sasa mdogo wangu, mbona jana hujarudi nyumbani? Ah, jana. Jana mwanangu yule mwanafunzi wa bondeni yule. Sikatiki. Kwa tukaenda kulala loji. Unalala na yule mwanafunzi? Eh. Unajua kama ni hatari. Hamna shida. Lakini unatumia mpira? Mpira nilitumia. Sasa. Lakini katikati ya show mpira si ulipasuka. Baba. Bala unalo. Ala. Ala. Singa mtizi. Oi, niambiwa. Eh bwana, wewe unawashauri nini watu wanaotumia iPhone? Unanunua iPhone 11, sisi tunanunua nguo kali, tunavaa, tunapendeza. Tunaazima simu yako, tunajipiga mapicha ya kutosha, tunajirushia, tunapost. Ala! Ala!